miongoni mwa kutaka msamaha. Faida ya kwanza akasema kwamba hivi tukafiru sayiat. La kwanza mtu kusamehewa madhambi, wa rafa darajati, na kunyanyuliwa daraja, yani kuomba tu istighfar kwa Mwenyezi Mungu. Faida ya kwanza anasema kwamba hivi yukafiru sayiat. Faida ya kwanza kusamehewa madhambi, na faida ya pili wa rafa darajati, na kunyanyuliwa daraja. Qala subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu asema wa man ya'mal su'an, yeyote yule mwenye kufanya ovu. Mtume akasema hivi, Allah akasema hivi, wa man ya'mal su'an, yeyote mwenye kufanya ovu, au yudhim nafsahu, au akaidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfiru, kisha akaomba istighfari kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yajidillahu ghafuran rahiman, atakuta Mwenyezi Mungu mwenye kumsamehe na mwenye kumrehemu. Umefanya kosa, baada ya kufanya kosa ukarudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kurudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni maana ukaomba msamaha kwa lile ambalo ulikosa, basi Allah semaji utamkuta Mwenyezi Mungu mwenye kukusamehe na mwenye kukurehemu. Yani sio kusamehe tu, bali na kusamehe na kurehemu. Yote yanaweza kukuwa mwenyewe. Kuna kisa miongoni mwa kisa, kuna bwana mmoja, yeye aliua watu 99. Baada ya kuua watu 99 kafikiria, sasa mimi ni watu 99 hivi, kesho na kesho kutwa naondoka katika huu mgongo wa ardhi, na jema gani kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Yule bwana kasema hapana, ngoja nitafute mashehe wanisaidie wanipe fatwa, hivi kwa madhambi niliyofanya haya, kwa kuziangamiza nafsi 99, hivi kweli kwa Mwenyezi Mungu na jema nini? Na Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye atakaiwa nafsi moja kana kwamba kwa ulimwengu mzima, na atakaye uishi nafsi moja kana kwamba kwa ulimwengu mzima. Sasa bwana akaua nafsi 99 za watu, sasa ulimwengu mzima mpaka vitukuu. Basi akaenda kwa bwana kwa shekhe mmoja, kampura shekhe samani, bwana mimi bwana kuna kosa nimelifanya. Kosa ambayo nimelifanya, nimeua watu 99. Vipi mimi kwa Mwenyezi Mungu nina msamaha? Kasema shehe, kwa nafsi 99 ulizoua zako, wewe kwa Mwenyezi Mungu una msamaha wote umefanya. Sina sasa una msamaha. Kapiga panga. Kapiga 100. Yule bwana haukata tamaa. Baada ya atafuta ufumbuzi, sawa, ni nafsi 100, hebu ngoja nitaka kufumbuzi. Yule bwana akaenda kwa mtu mwingine, bwana shaka samani, hivi bwana mimi nimeua nafsi 100, hivi kwa nafsi 100 ambazo nilizoziua, hivi bado mimi kwa Mwenyezi Mungu na msamaha? Akasema naam, msamaha unasa. Yesu msamaha. Haya, nifanye vipi sasa ili niweze, ili Mwenyezi Mungu aweze kukubali msamaha wangu? Kasema cha kufanya, ile sehemu ambayo nikaja ni pale Hama, nenda katika mji ambao watu wanakusanya Mwenyezi Mungu, nenda kwa watu ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu, nenda huko. Yule bwana akafunga safari, anakwenda katika sehemu ambayo watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Katika safari ya kwenda watu wakakuta njiani, hata kufika jafika. Baada ya kukuta na mauti, wakae malaika wawili, malaika wa rehema na malaika wa adhabu. Baada ya kufika pale, wakaanza kugombaniana ule mwili, kwa sababu huyu bwana ni mtu wa moto, huyu bwana ni mtu wa peponi. Akasema mtu wa moto, mtu wa peponi vipi? Haja huyu bwana kaoa watu 100 hivi, ana wote mbaya sabana bwana.
hivi, Mwenyezi Mungu atoa malaika. Anapotoka ni mbali kuliko na kwenda. Anakwenda ni mbali zaidi kuliko na kutoka. Wakasema Mwenyezi Mungu atoa malaika basi wasifanye vipi ya sababu gombana ndio gombana bwana amekufa bwana. Huyu bwana ni kawa watu 100. Huyo asema peponi na sasa mtu motoni. Kwa sababu ni mtu ambaye watu 100. Sasa yeye aingie mkono. Basi chafanya hapa pimeni ardhi. Pimeni alipotoka na kwenda. Kama anakwenda ni mbali zaidi huko anapotoka, ni mtu mtu motoni. Lakini kama anapotoka ni karibu. Anapotoka ni karibu kuliko na kwenda ni mtu motoni, lakini kama anakwenda huko ndio safari ambayo bado ni safari kidogo nafika. Ni mtu motoni wakapima. Hapo chokifanya ile hata unakwenda kule kaibisha kali fupi kuliko anapotoka. Kwa hiyo anapotoka iko ni radi sana. Kuliko anapotoka sema haya, upima pale anakwenda ni karibu, lakini sema anatoka ni mbali zaidi sema anapotoka ni mbali sana, basi anakwenda moto Mwenyezi Mungu. Maadamu anakwenda karibu, anakwenda wapi? Anakwenda katika pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya kwa mshukuru. Huyu bwana alikuwa tafuta rehema za Mwenyezi Mungu. Ni kweli Allah akambariki. Japo kwa watu zaidi watu 100, lakini baada ya kutekeleza Mwenyezi Mungu, Allah kaikupisha ardhi. Anakwenda ikana sehemu karibu sana, kuliko sana pale kutoka hapo mwanzo anapotoka kwa karibu sana. Nikaanza kufanya Allah kwa ndio chake. Lengo ni nini? Lengo haya yote ni kuanza kufanya kwamba hivi tusikane kama rehema za Mwenyezi Mungu. Ni Allah Tabaraka wa Taala anakumbusha kwenye Qur'an. Sura Rum aya 54. Allah sema kwamba hivi qul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Mtume Muhammad, waambie waja wangu ambao wamekata tamaa, wamezifanyia silafu nafsi zao, wamefanya mambo makubwa, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, yaghfiru jami'a dhunuban, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Kwa sharti tu tukitaka kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa yale ambayo tumepitia, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, bado ina toba ipo wazi sisi. Kwa hiyo kubwa sisi wenyewe kwamba kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuomba istighfari. Moja kati ya istighfari ni kusamehewa madhambi yetu na kunyanyua daraja kama tumeonekana kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa hadithi sasa kwamba hadithi kushi Allah sasa kwamba hivi, ya ibadi, enyi waja wangu. Mwenyezi Mungu anapotuita sisi waja wake, kuna jambo ambalo Allah anatuelekeza kwa upole sana. Anasema kwamba hivi, innakum taqta'una bil-layli wa nahar. Nyinyi waja wangu mna siri moja kuniasili usiku na mchana. Ndio nyinyi mnapokuwa usiku na mwasi Mwenyezi Mungu na mchana vile na mwasi Mwenyezi Mungu. Sasa Allah anatukumbusha. Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwa kauli ya upole sana. Innakum taqta'una bil-layli wa nahar. Enyi waja wangu nyinyi mnanikosea ni usiku na mchana. Mnanikosea. Allah hakuishia. Akasema hivi, wa ana aghfaru dhunuban jami'an. Na mimi nasamehe madhambi yote. Unasamehe vipi Mwenyezi Mungu? Akasema kwamba hivi, fastaghfiruni, ili niweze kusamehe dhambi yote. Jambo la kwanza, fastaghfiruni, nitakeni mimi msamaha. Mkinitaka mimi msamaha, aghfiru lakum, na mimi nitakusamehe. Bali inna Allah ta'ala yunadi, bali Mwenyezi Mungu huwa ananadi ibadi, kwa waja wake, fi thuluthi al-layl, thuluthi usiku.
Imani shana ngapi? Kwa tatu. Saa 8. Masala kwa kipande saa mpaka alfajiri. Allah unanata. Anasema kwamba hivi mina layli qailan, mwenye kusema man yastaghfiruni fa aghfir lahu, nani mwenye kuitaka msamaha niweze kumsamehe mimi. Allah unanata. Sasa wakati huo unaendesha ndege, wakati baskeli ni kuendesha. Wakati fofo kabisa. Sasa wakati ambao tuko fofo, basi Allah ananata. Kwa wajaki wote, nani mwenye kuitaka msamaha kumsamehe? Sasa hiyo istighfar yenyewe inaomba vipi? Istighfar inaomba hivi: astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hiyo istighfar. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hii ukiomba unapokwenda kulala, kuna mambo muhimu manne. Yaani ukiomba hapa mara 3 unapokwenda kulala, subhanallah. Tusikiza anasema hivi. Hadithi ya Abu Sa'id radhiyallahu anhu anasema hivi: Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zuri anasema, man qala, yeyote mwenye kusema, hina ya'wi ila firashi, wakati anapokwenda kulala. Sawa, akasema hivi: astaghfirullah alladhi, ninakuomba ya Mwenyezi Mungu samaha, alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kwa yule ambaye ni hayyul al-qayyum, yuko hai na msimamizi. Wa atubu ilayhi, na natubia kwake yeye. 3 mara. Mara ngapi? Mara 3. Fadakni moja. Akasema kwamba hivi: ghufira Allahu dhanbuhu wa in kanat bizu zabadil bahr, huyu mtu atasamehewa dhambi yake hata kama bila haya madhambi yanauwinga kwa bahari. Anasema ya kwanza. Ya pili akasema hivi: ghufira Allahu dhanbuhu wa in kanat ala warqil shajar, Mwenyezi Mungu atamsamehe dhambi yake hata kama dhambi na wingi wa majani ya miti. Tuchukue mpela wa kuna majani mangapi? Mengi sana. Unaweza kuhesabia? Hawezi. Sasa Allah anakusamehe. La 3 akasema hivi: ghufira Allahu dhanbuhu, Mwenyezi Mungu atamsamehe dhambi yake, wa in kana takayokuwa madhambi adadun ayyami dunia, hata kama kama madhambi ana wingi wa siku za dunia. Dunia ni siku ngapi? Nani anakuhesabu siku za dunia? Subhanallah. Sasa ndio mwisho. Yani akasema hivi: ghufira Allahu dhanbuhu, Mwenyezi Mungu atamsamehe dhambi yake, wa in kanat, hata kama kama madhambi adadun ramli ard, hata kama ukiwa madhambi ana wingi wa mchanga wa ardhi, mchanga wa jangwani, mchanga wa jangwani. Allah fadhili anasamehe madhambi yako. Tuko wapi leo? Chukua mchanga wenye gani? Sabia mchanga unaweza kuhesabia. Sasa mchanga wa jangwani wote unaweza kuhesabia. Subhanallah. Mata kusema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, lazima uvapo pale unapata haya mangapi? Muhammad. Jambo la kwanza, unasamehewa madhambi yako, haya madhambi hata kama ikiwa ni mengi, mfano kwa bahari kama fanya anasamehe. Baada ya kukitazama na mwisho wa mwanzo anafanya anasamehe. Jambo la pili, ukiomba dua ile hapa, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi yako kama dhambi yana wingi wa majani ya miti, anafanya anakusamehe. La tatu, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi yako hata kama dhambi yana wingi wa siku za dunia, anafanya anakusamehe. La nne, hata kama dhambi yako yana wingi mfano wa mchanga nini? Mchanga jangwani, anafanya
Tukirejelea katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema kwamba kullu ummat yadkhuluna al-janna illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa kuingia peponi. Masahaba radhiallahu anhu baada ya kusikia kauli hapa akasema, wakauliza pia pakasema, man yaba ya Rasulullah, hivi ni nani yule ambaye atakayekataa kuingia peponi kwa Allah? Tunasemaje? Man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye atakayetii mimi hapa ataingia peponi. Wa man asani, na yule ambaye atakayeniasi mimi hapa faqad aba, amefanya amekataa. Sasa hizi fadhila hizi hapa za kusamehewa madhambi, mfano wa siku za dunia za kusamehewa madhambi, mfano majani ya miti za kusamehewa madhambi, mfano kwa bahari za kusamehewa madhambi, mfano wa mchanga wa jangwani. Tunataka lini siku kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tuko hapa sasa. Tuko hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha sisi juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, Allah akasema kwamba hivi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatamki matamshi yote kwa matakwa yake, isipokuwa ni ufunuo kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yani kusema nasamehe yote nasamehe yote, ndio nasamehe. Mfano dogo kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hivi, mwenye kusoma Ayatul Kursi kila baada ya swala ya faradhi, mwenye kusoma Ayatul Kursi kila baada ya swala ya faradhi, hakuna jambo lolote ambalo litakalomzuia kuingia peponi zaidi ya mauti. Kwa hiyo kama mtu yani ni wajibu wake kwa kila baada ya swala anasoma Ayatul Kursi, kama anasoma Ayatul Kursi, basi hakuna jambo lolote ambalo linamzuia mtu kuingia peponi zaidi tu umaondoa na mchelewesho kuingia peponi. Yaani uhai wako uliokuwa nao ndio sababu ya kupelekea faida usiingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko wapi sisi na fikra kama hizo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukumbusha kwenye Qur'an ndani ya sura Ahzab aya ya 41. Naam, Allah akasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah akasema kwamba hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, udhkurullaha dhikran kathiran, mtajeni Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Hii 41 anambia semaje? Wasabbihuhu bukratan wa asila, na msabihini Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Kwa nini Allah kalenga asubuhi na jioni? Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaizungumza Ayatul Kursi, akasema, mtu akasema hivi, yule atakayesoma Ayatul Kursi pia na kuamka, hakuna chochote ambacho kitamdhuru siku nzima, na atakayesoma jioni hakuna chochote ambacho kitamdhuru mpaka asubuhi. Bimaana unakuwa ndani ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukran sana nzuri kwa kila kheri. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallah.